Karibu katika sehemu ya pili ya hadithi ya mabinti wawili. Usisahau kusubscribe. Hapo ndipo watoto walipokaa katika meza ya chakula na walikuwa na wasiwasi mkubwa sana kuhusiana na kile chakula. Anko alivyoona mabinti wali wanasuasua kula kile chakula, akazidi kukasirika na akawaambia, msipokula chakula hicho, kwa hakika siku nyingine mtajua kwa kujitafutia chakula. Mabinti kwa wasiwasi kubwa waliokuwa nayo, mmoja akaamua azile chakula, yani ule dada mtu, lakini mdogo alikuwa hana budi ya kula kile chakula. Maskini ya Mungu, chakula kilikuwa kimewekwa madawa ya kulevya. Mdogo wake akazimia pale pale. Kwa ghadhabu kubwa aliyokuwa nayo, anko akamfukuza yule binti mkubwa pale nyumbani, akamwambia, nenda ukajitegemee, maana mimi ninatengeneza chakula alafu wewe unakataa. Basi binti kwa huzuni mkubwa, alikuwa hana jinsi, akaamua kuondoka katika sehemu ile ambayo walikuwa wanalelewa na anko wao. Binti alipokuwa amezimia, anko akambeba kwa macho yaliyolegea, akampeleka chumbani na akaanza kumvua nguo. Ya Mungu wacha yaito ya Mungu. Kwa bahati nzuri, wakati dada mtu yuko njiani kuondoka asijue anakoelekea, akakumbuka ya kwamba kuna kitu ambacho alikisahau nyumbani na kilikuwa ni cha muhimu sana kwa ajili ya kupigania maisha yake. Na ndipo dada mtu akaamua kuanza kurudi nyumbani kwa ajili ya kuchukua kitu chake, ili mradi arudi kuendelea na safari ya kutafuta maisha. Alipofika nyumbani alishtuka sana. Cha kwanza, alisikia kitanda kikipiga kelele kubwa sana, na akafanya maamuzi ya kutokuingia nyumbani moja kwa moja, akapitia pale dirishani. Maskini ya Mungu, alipochungulia katika lile dirisha alishiwa nguvu. Alitamani apige kelele lakini sauti haikutoka. Alitamani alie lakini macho yakamkataa. Na alitamani akimbie akaite watu lakini miguu ikamkataa. Alichokiona, hata wewe ungekiona, kwa hakika lilikuwa ni pigo kubwa la kiroho, la mwili na la macho. Hivi unadhani binti alikiona kitu gani? Unadhani atachukua maamuzi gani? Na ingekuwa wewe ungefanya nini? Kupata hadithi hii, hakikisha una subscribe katika channel yetu, una like video hii, lakini pia unatuachia maoni yako kuhusiana na simulizi hii inavyozidi kuendelea mbele. Tukutane katika sehemu ya tatu.